happens. Mimi nataka niwaambie ile kazi Uhuru Kenyatta na mimi tulianzisha ya kuunganisha Kenya kwa kuweka watu wote kwa amani, hiyo kazi mimi William Ruto nitaipeleka mbele, na hawa watu wachache hawawezi kufaulu kuturudisha nyuma mahali ambapo tumetoka. Na mimi nataka niwaambie hawa watu, you will not succeed in dividing the people of Kenya. You will not succeed in inciting the people of Kenya against one another. Na mimi nataka ni muulize Generali Kameru, ni muulize yeye ndio director of intelligence. He must tell the country who these characters are, the people who want to incite Kenyans against one another, unless his officers are part of this scheme. The Kikuyus and the Kalenjins in Rift Valley are brothers and sisters, and all of them are under William Samoei Ruto, na ndio wanapiga kura. Na niseme hiyo jama wanataka ati wamepanga machiefs na watu ya National Intelligence Service. Hawa watu Uhuru Kenyatta na watu yako mumekwama. Hii project ya kitenda wili has failed, it cannot work. Sasa muko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya. Sasa mumebakisha the only remaining card is one, to create ethnic conflict in the Rift Valley so that the people of Mount Kenya can blame the colleges and William Ruto. It will not happen.